Waishilizi watukufu wahe radio nukta FM. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Waangalizi watukufu wahe shabakatil internet ya tosa na salamu hoju ya hain. Mubasharatan ranzi indaharuma omji waezi moroni. Hunu karim nikaoni ihawa jimla. Ivu maoharuma inti ya hatu honyonti. Mridunga onanyi mjoka uridunga haruma ezi habari za hatu za Comore. Tosa na salam hoju ya hany. La plateforme multimédia et multiservice pour la promotion de la démocratie et de la bonne gouvernance au Comore vous présente. Le Chirika la Bolore. Rambao moroni terminali ka wawodwa vahuwao na uvahizaze conteneur harma ye por ya mroni ye kontra ya hao nge kaza ukifu o mwezi wa mars kabil na harma le alalinu e madhamana wahe le shirikalabu kofi puri bolare gwendo mbiyo watahe wahunre kontra ya nyumeni hosonwa e daula ya Comore eba tena ye daula nge jokubali tena ye masakala ya mshirikiano baina ya hele shirika linu tena yao masuala mingoni mwe masuala rijo ya hele ha harma izi habari zatu za Comore za husiku wa lewe inu opande wa maesk maesk ngarjoka ya linu shirika zima mingoni mwe mashirika ya hezi hazi za baharini kaongwa harma inti ya hatu e kontra yao halkadhalika wa hisa wa beha zetu alaka osunuma idaula ya Comore na umwezi wa mars Gwajo handisa ufunga ye mapake. Mengurima ye masuala ya liyohobaoni lelo. Ye daula ya Comore ranzivala hatana lelo. Wabulia ye maturist bimana do wajeni wajao harmanzia za matembezi. Ho wastwa wa he wizara ya heze habari zandani. Waruhusiwa ye maturisti wanu wajue wadufanya biashara. Wadufanya biashara. Namna ya ufisidisha e biashara ya ndani ya henti ya hatu nga rijo unanua lesu alalini. Haubua yezi habari za hatu za Comore domhima uremao henti ya hatu hosonima e biashara. E biashara ya henti ya hatu itilwa haruma msajaja nga sina maha ya uwaza ye daula ya Comore ifunyu letito hosonima ye wizara ya hezi habari za ndani hauruhusu maturistu wangu hao ranzibushini na Tanzani wanjiao vanutiju wanikuwao visa de long sojour bimana visa ya muda mle na wakatinda uo uo nkwa sungo urende ha mabahazazi warende ha wandu watumo haruma inti hatu yodemana vanurizambao shabakati la internet ya jusashe hitwa ili udafin ili uhashirisha imadhamana wahe daula maususu de wizara ya hezi habari zandani rijuwa ya ukaya wao duwanikao owa jeni wangu hao bonze ze visa za ujua wa enshi wanu ntiju e karendo hanzaranga liye harma e jimla ya he kapital federal ya hatu muroni garuhundao ya uka owenji wa he mabahazazi wa rumishi hao wafanyao biashara owenji wa hao wa uwabushi na wasawahili suala la ujuzisa Mbushi hajabanu. Hajabanu hahundu visa ya matembezi. Omudanda uo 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 ya hundaye visa ya matembezi. Hunumoroni usordibabo harende ha mru wa biashara. Ye msowa hili bimana yangu ha Tanzani. Yanji ya banu tiju hanzia za matembezi. Wakatinda uo uo uo. Ye wizara ya hezi habari zandani. Ngetungo humnika visa ya ujua ya enshi mudamle. Visa ya mahakume. Mahakume, maishirini, hajua harma wa urowo, harende ha bahazazi. Rendo hanza rangalie e volo volo ya hatu, e shindo ihu sha hatu, shirengwa ni wabushi. Na wasawahili. E shindo shambwani, shirengwa ni wabushi, na wasawahili. Namnaje rijoka uyelewa. Rijoka uyelewa ya ukaya sirkali. Ngebuli yao, bahazazi, hanzia zitoza sharia, mjeni
yancheba nuti ju ukangudre ya tembe eze sharti eze sharti ziruhusu mri ya roha bonze ya jebanu ya jia tembe katsure jei iho yanguha yenda ya vira harma ewasila denzia ya kisharia na de wizara ya he zihaba rizobonze ya ukayeye mru ucho wangu hobonze yaji kimru wahujaya jafanye biashara bandi ya dauzu la matembezi ya lifanya vanunsi juu haja haono kaya eze mali ya lonizu kasi johu mruhusu ya jabuwe biashara harmai biashara ya ndani einu biashara ndaibi e biashara ikobuli wa mjeni hamandu wa mjeni taji ikao yotaha harma e wasila ya he wizara ya hezabari za wonzi ne wizara ya he ankiba ya he ntia haki ya hukaya gubalio mali mali ya jema nutiju ya jia fanye biashara ikao e biashara iyo da inu ambao wazungu ambao valor ajute biashara ikao utajiri ya ubalia ujiafanye biashara ikao ye mkomori mbavo katu ifanya ya presente bimana ya elehe ya business plan ya hahi hosonima ya wizara ya hankiba ni wizara ya hemali iliruhusu ya daula ikane upezo amatsu waizo mjeni ya rohabo nze ya tuyafanya iyo tide namna zengongo zilio haruma inti ya hatu edaula ya Komori irende hapashe pashe lambuzi heni mjeni kujuo hanjia wakati anzao ya jia tahe visa ya uyenshi sibahi wakati ya hunde visa ya uyenshi ardia hunde nenzia ya uruhusu ya ujua ya mruhusu ya fanye biashara ala kulli hali ala kulli hali daula ya kamili kaina ujo uhansi mishinzi hamanda hii haoche haruma zembi riza mba olelo uhusu ya biashara ya ndani ya huwa jeni wajawarenga ya biashara ya Fatima na Halima na Said na Umar wa Komori waifanyao kujia shindane dainao hundani wala wambao maturist wanoe asuli wambao maturist e maturist kangwa njia wanutiju oko wanikai vizani de wizara ya hezaba zandani nge utoro habo nzi wabango jojo utembe gatsungo uka uhomo izo habili ri uhundu nga webe hazazi yema banglade mana ruwahin wahajaranzinda harumwe rejimu yame dabdala mamed sambi radhani ukaya walanda wala mabidum matajiri na wahuliza wa uraia wa ankiba wajangwa uhun wahuzawe etoli wahuzawe zembao wahuzawe misumari wahuzawe etohole wahuzawe etomatabwati omso hao wahuzao hata na pilau washinda nao na mzaza mkolo ulo volo volo wabisi enrovi wahuzu nentibe waonda wala matajiri rafumbuli wao ni sambi na rirenzo wa sambi na rambedo wa ikililu bere shimu ya ikililu irumishiha wahindi wao wabarizi kama duanza magali haruma wa mjiwa ezi moroni emaluka menji yali yo moroni ya huzao angro ya ndetai wa wahindi riso ujwa wangu handavi zono kwa zisi kitishao eze restora zili yomoroni haruma mafungu mengo mirandaru haruma jana ya eze restora zili yomoroni zirengwano wabushi ele juzo la volo volo haruma mafungu mengo mitsanu haruma jana e biashara irengwa ni wabushi na wasawahili e abunga sinda
Et là, les Comores sont placés à Hariabia Charangi en Dababé. Nous wade gao wade umu ukahuja uje usimemizi harmentinu ranzinda harme regime ya sambi na ikililu uja harma eyezi ya azaliinu o wade uo uyenea harmenti hatu omsajaja uo ubarizi harmenti hatu rongozi sikitisha o Nongozi sikitisha o halisi halisi. Ehikalelo, e wizara ya eza barzandani. Ketua angalia, ledzito ilo, la heze tambu mbali na mbali. Wazijirisa wao wao, hauka ema polisi wao wao wao. Ema vwamana wae polisi ya toi. Wao wao. Wao do watu wao zeviza wao wao. Wawanika, wabushinu wasawahili. Wajua ondo ya uke sharia. Shahenti hatu shiharaza. Shiharaza isharia shahenti hatu shiharaza wa ujanji uo. Lakini ye polisi ya taifa. Odu wazifanya o. Hauka odu watu wao zeviza hizo. Odu waruhusu o. E biashara hiyo. Hauka odu walio na amani ya ndani hatu. Odu walio na biashara ya hatu ya ndani. Hauka odu wajua hauka woi. Wimjeni. Kajastahi kiafanyi hazinu. Woyimjeni ya stahi kiafanyi hazinu. Sisi kartuamba ukaya watiji mjeni harma inti haru. Yaja yafanya biashara. She biashara ya mjeni ya kuhifanya harmanzi yoyo ujuli haniha. Yoyo ujuli haniha, yoyo ukansi harma mishinzi. Haukenti inu karna ushindari kuengayo. Iti mpaka wa roha wa nwenji. Matajiri wonze. Wabali ya ze proje mbali na mbali. Waunda uri watao. Wabali ye mali. Wabali ye utajiri. Wajiwa fanya yuze mkomori. Yato ushindu ufanya. Sha. Ye mjeni ujua huze putu. Ye mjeni ujua huze mbate. Ye mjeni ujua huze legwimu. Ah. Zanugo yuzo kaziti harumanti. Itoka uyonti pia. Owe nyile kafa ilo mba. Bema vama na wahe polisi ya taifa. Waudu watia inti ya hatu harumawo msaja jaunu. Waka waudu wastahiki. Zinu nambao zinu. Tuka kwa tuzelewa. Hauke polisi ya taifa ya hatu ya lelo. Yotide polisi ya mshangama. Yo polisi kao haini ofisye yao. Ulo yao. Wabareti nraru. Wamru ya soma. Wamru ucho sharia. Sume ngoni mweze nongozi risikitisha wo. Ndro halisi. Kao. Rireme karibodi. Sisi wa anjume. Rireme karibodi. Hema hakume ya vira. Hema hakume na mitanu ya vira. Mahamitanu ya sambi. Ne mahamitanu ya ikililu. Ne mahamitanu ya azali ya vira hiyo. Rireme karibodi. Omjo wa fakridin mahamudu mradadi. Uka waziri wa heza barzandani woi. Uyimrika uzinu namba uzinu. Haa, lagima ya bezi haraka ya zelewe haraka haraka. Rireme karibu. Sha, gasina usikitifu hauka hatanaba ha. Raha, karisuone edira. Yedira rajarabeshe wa yodo kaya. Ze restoraza huangazija. Wajita hao, hunu ndani, hunu moroni. Izodo za falikiwa handani, ziendeza balwa. Badala ya hema luka ya tuka ntiki sharia. Badala ya hema luka, ze magaze za tuka ntiki sharia. Nuwajeni walo homo nziani watufanya weto onrenge. Nuwajeni walo harmezi ndo za hatu. Watusta hiki wake haye harmezi ndo za hatu. Omsiba uo, rizani ukaya, ye polisi, wadu wandu watoka utende wa wakabi. Halafunga riho nao, vrema yunu istuaru, rocambolesque. De kinyume, de tafauti ya heki nime haeme line nanga. Wastahiki, waundulwa, watundwa, wajulihanihe. Inamna waliyo, ninamna wafanya uzi hazizao, uwana wakomori.
wajisahau harumaze restora. Wafanye hazi, wajijenge, wafanye hazi, warengi wana wakomori hamandao, wawarumi, wahunde maisha ya hao, riwaneno ubure, wahuduanduandu wabaliliwa ze restora za hao. Shau wajanji wajeni, ikau hata kabati mzima ya waulo na kont, banker, upandu wa huwahingi. Waloma grossist van. Wakwa tikabati ulo na konti. Bankeri van utiju. Watubo unjilie mapesa ya hawa wabadili anero. Wabale mapesa hawa wapashianayo. Wende wafanyaze komandiza hawa. Hawka warambuwa. Warambuwa ukainunti. Ikawo yeke inadira. Yenti ikaiti inadira. Wawajeni waprofite waja wahundaze visa. De long séjour. Zito za kisharia, wahunda nafasi, wabua magazi, wahunda nafasi, wafunga kontene ribonze, waja wazide duani, wahunda nafasi, wawajilisiwa, majumba wabua maluka, watona ukaya, wanuandu ikao raha kwa jatimu, nimabote nari wafufulie, risampanyenti, haukaenti, keitina, mavwamana, waitunda wu, yudi mana uwajeno wenji. Wajao banu wafanya uze biashara hizo. Wajinikae nafasi. Wafanyao omkarakara wahe fobia. Waka yo fobie, yo blanchima. Yo blanchima. Inamna zenungo za kanti, yo blanchima. Kwa ujojwa haraye. Blanchima yi hanamani yeri. Zinji. Nje ni ajambage tajiri. Rito ujwe ni merode konti hae ni wabage tajiri. Yabu tajiri unu muda u. Guhuleze konti oneribu onze habala haja. Haja hade duani. Hahuliza uanu. Haramasema pesa. Hayabali ya hayabadili anero ubiye andola. Haruhana yobu onze. Shadan la ilaha illa Allah. Shadan na Muhammad Rasulullah. Rika ulinda. Senagami optimist. Karika ulinda. Fakridin Mahamudu Mradani. Uwadi uo. Yaje ya uhunde shawiri. Yaje ya uhunde shawiri. Rihisanga rifanyao mezimiraru. Kwenda. Atahe mezimine. Yabo. Rihisarimnika. Yabo ye ekartuveria hae risarimnika. Yode maana risheme zao. Uyebano wana wakomori. Wabalili wao ze restora. Watu hata arguma. E arguma do kaya, restora ilo karibu na msihiri. Na ibalo. Restora ilo karibu na msihiri, huza onvinyo na ibalo. Arguma yoka iti fonde. Hawkaze restora zilo moroni pia. Gizo bavuni msihiri. Kabati iso bavuni msihiri. Ye restora ilo bo, itanda plonge. Harma, ye... Ye plage ya itanda. Yo ketuza mvinyo. Omsiri mhumu wa hatu. Nemru mtukufu wa hatu. Ya lala bonti juba. Si Habibi Umar. Omsiri wa itanda mjini. Wajuma. Engonda. Kujaba use plage. Yabo siloba hanu. Ofisi difu. Nuna ichana utabu hao. Walo mvinyo ihuzwa uyabo. Ema na restora yu atubalo hili. Ye restora. Yani. Ye l'hôtel, restaurant salakanti. Kabati msihiri. Wabe avuni yabu. Gega mdoka usubuti mabega manzo mbae salakanti. Mbae ne tennis. De tennis. Ne salakanti. Zo restaurant ku, mbunumwe zo restaurant ku, zilio moroni. E kazitiba avuni mamsihiri. Ehe. E argument gyonda. E argument gyonda ku. Rijo hanza. Ni madhamana ya hewi zara ya zabar zandani. Mke wawihi, rijue, izo mfanyao. Wananchi, wabenushiwa ni izo mfanyao. Shakartuta ha improvisation. Na hen. Na hen ya ukaya. Nono, nabaliriwa irestore ya hai. Bangu hundo mapesa. Aa. Yabodo bahanu la hajaranzi. Ekalelo
Garindura dai ze restaurants tiao mali zilona wache zilona wandu wafanya uhazi wazirumishi yao wana wa Comore. Era isi wa heda ula katsu habili. Ukan gari riwaneno ubure. Gyabo jini. Ani namanise mke wawi. Rijohanza komisari na suivu. Kao mi mrespekte. Rijohanza nyinyi wizara ya izabari za ndani. Imana de kabine de wizara. Mke kler. Parce que ils ont rimlindaoni zomzifanye. Ils ont rimlindaoni zomzifanye. Si déjà ces restaurants. Parce que ils ont zahuana wa Comore. Si déjà ces restaurants. Ils ont déjà non garlinda ou rakaulinda. Si ndizo. Garlinda om ritolom sajaja wa kisharia. Ikao nyinyi wizara heza barzandani nyido mautia. Harmenti ya hatu. E biashara ya msajaja ilo harmenti ndani nyinyi ndo mloma vwa maana ni wizara ya hezi habari za ndani senanga mzambo ho efor kabati mjeni banu ufanyo biashara ilo illegal watina uka nyinyi mavwa maana wa wizara wa ya hezi habari za ndani mumshangiria mumnika visa watina sharia sha ukaruhusi wa ni kwa visa ya fanye biashara. Izo lizo ralinda mje mlifanyi. Harafunga mtugo ulifanyi liya hadithi ya heki nimea emeline nanga. Ngarambao. Ye sirkali ya Comore. O wade unu nusi wade riwamba o abaha. Unu wade wandi sari mshele zizani wondro o msajaja wae biashara ya ndani. Ya hoandu watulahi mwafanye biashara. Nyinyi wizara ya. Ya heza barzandani mawabulia, inu ya nisara nzo wa sambi, uja ikililu, uja azali, azali haisafanya mahamitani ya kamili. Ranzi 2016 ya tanalelo kato waza mahamitani. Omsajajaka uja badiliha. Nguonda ula uwo. Nguonda ula uwo. Iladhimu mke wabinufu. Nzije, rijaribaki na masu ala maziru. Ala maziro ya heko fipri bolore ya moroni terminal. Hauka yao masu ala maziro ya nzao hikma na mkonti. Kaungara aminio ke sirkali nga mjou kanti mwangali opezo wa matu. Wakweli. Kofipri bolore e kontra ya hahenge isao le 22 mars. E kazi sabuza hangu katsuni wezi. Katsuni wezi. Le 22 mars prochain. Hahisa e kontra ge isao. Shabane kontra ya semlex. Yo itende hisa ranzi 2017. Hatanaba hasemlex. Nge yabo. Ngufiro ye daula. Haukakabati sharia. Shi mruhusuo semlex ya daki armenti. E kontra ya hae hisa ranzi 2017. Ila vimuye nde zahe. Ye platformu ilo bala. Nge nde siwa uni wana wa Comore. Alhamdulillah. Ze passeport biometrique. Neze kartu biometriki, neze hazi semleksi hafanyao, izo katsufanyu wanu wazungu. Wawana wakumo lidu hafanyao zihazizo. Wananyumba ya wahaho wizara ya izabari zandani, wala wahatu. Hei ni shombo, shilo bala, ishosha hatu, holiho de kontra enamna idaula ya sinye daina semleksi. Moro ni terminalita yonge hisao. Msijete na mjamfanya shekangwa, tena, msije mfanye shekangwa tena. Eza hunda inti ya hatu idhulu mishi hao hoso numa. O unyonyaji semlex ya uvita warma inti ya hatu. Avec la complicité des autorités. Avec la complicité des autorités. Hauka kwa jakanti arma inti ya hatu kisharia. Hata nabaha kwa jakanti kisharia. Zisije zinu zireje hoso numa moroni terminali. Narijuoba hanu inti ya hatu endao. Eze anje. Zilio moroni terminali. Nebeton wa itia harmo interple. Ila mengoni mweka ye de charge. Na kwa na ujo uroha wabale hata msumari. Zi anje zombo zilo bala zonzi pianga ziriba kie chao. Kwa na ujo upwe beton wa itia harmo ila duwani ya moroni. Ila himwende zao bandye kontra ige hisao. Ye mjeni mtukufu haushirika. Rijoka ula himuri. Ini kiwa e pori amro ni harme mani tansyon.
harmomba hizo se conteneri no mba huo garanza o mdujo jaya renje zize poro yeka ye decharge mdujo ka ujaji ya renje zize poro sheka deze nrabo za huwa zunu wako fi pripolore moro ni terminal whatsapp saye daulain kwa ja respecte hata ye kaye de charge wom katada wahe daula nele shirika la hao na huliho de mavusheri ya ishi yao ya uka kofi pribolore e patron ye PDG mbujo banu tiju kaja hafili hane ze miliar ishirini na nsanu ya zirengao Cote d'Ivoire nizu ya zirengao harma zentiza ya Afrika sisi hunu haini maha harma na mchojo wa mfano umaha unu wa 2021 umaha wa corona e mapesa e benefice net aprevoa liba ze Zé impose hao, ba c'est bénéfice net 2 milliards 5. Ya ou de ma pesa, mouron y termina li areng. Côte d'Ivoire, ngurengo 25 milliards, 30 milliards par an. Zé bari hindi ni a hafili hana hun. Ka koute ke koute mwanzo, ya renouvelé contrat hun. Ngabo nungo. Hauka, ngabo ze surstar. Izo kaziti harma ze recette, izo zahe 2 milliards 5. Ne ze surstari, Moroni terminali, ze penalite, ya ziremea we mabahazazi wa inti hatu. Izongi zoye triple, ya heze reset neti za hae. E mabahazazi wa inti hatu wangami ya pia, hata sababu de ze surstar. Hata sababu de ze penalite, e matajiri wa hatu, ware maonzo ni moroni terminali. Ala kuli hali wakati wala dhimuja, mze sirkal, ze miliari kume, Mapesa shikomori umara mgo mndi. Ya zihansi harma ze trozorori. Za hidrokarbiru ya kaulawa. Izode za mruhusuni aba halelo. Rilindao mwezi wanu subanu. Heme linku mayuhula ya hedaula. Kaonge joyende ya dorenga ze konteneri longoni mayotu. Nanzuani ze balaze hija. Kapasite ya 80 konteneri. Fikira njema. Fikira njema, uko izomaliza heda ule izomaliza hidrokarbiri. Hidrokarbiri ngupatso le shirika la hemeli. Hemeli je ilibe. Ngebanu sisi karsina. Karsina Comore Telecom. Karsina mashirika ya daula alo banu ya joshinda ya tsange mali ya madeze mali. Za tsangwa, za unjili wani umaramgomri harma ya hidrokarbiri. Za sushinda, rende rahule anje. Zombo za nimeni. Rijeri pange shirika la manutention la hatu la shikomori kapa juhamba kaya banu shirika madalila langalanzawo wanu wadu wana metrizi na jau muroni terminal inge tsugo hende siwani wana wakomori abu shek wa shek amed wede monit uwo de patron wende soye muroni terminal wumana mkomori baishe mbidi ya msungu Shawo mwana mkomori, mwana mwikoni. Ekaba, wana waende sawe mwroni terminal. Wana wakomori pia. Mana hini nilto ujo upanga shirika la hatu. Shangari joribulie. Wajeni waramba nrabu. Wazungu waramba nrabu. Watuste hii hata. Garjo tena jejeri wanike nafasi tena. Ekabati, wana wakomori matajiri bano. Wajojo ushinda wajipange keda ulake tuta hairengi. Wadushida wajipange warengele shirika la moroni terminal. Wana wakomori. Ri watajirise. Watajirihe. Warende hewandu. E komori ikane matajiri. Shangari rengao eze haki za hatu. Risodo zinika wazungu. Ri renge. E telekomunikasyon. Ri hanyi sadasinao wazungu. Ri renge shirika kuha madalini. La manutention. Rili nika wazungu. Iba nunda shibi shora tunika wazungu wana. Enga msungu hamba ukana wandu wanu wakawari kolonize. Mahajana na mengo mitano. Mahajana na mengo mitano. Kwa tina warifanyilia. Eka tinesha idebe. Warisome sawa wizi. Warisome, akawudu warisome sawa wizi. Shodesha inu rari thinao. De lugha ya shifaransa, no wizi neze tabia nibungufu. Za wizi. Yaude mara thararithi. No wazungu.
Jabolo so kau kenam nainu hatandi. Garjo kau kenam nainu hatandi. Kabatsi nam na yasu jireke besha. Et télécommunication, il envoie un bidon coup, il n'y quoi tellement. Ou l'oisou. Et le chéricale manutention, il n'y quoi oisou. Yesima, il n'y quoi oisou. La farge. Hényé. Wakomo. Hényé. Bon, m'se sirka. M'se sirka li, bwe matou. M'se sirka li, bwe machichio. Ou akati ouja. Emergence, kay na oufanichi, hadasina oisou gwan. Hauka wanu umhimu hao wabalie. Haini shilo wanu. Wende zao. Maesk. Lo shirika la dan. La kidanua. Maesk. Haka ufanya hazibo ntijuba wanu. E corona. Ijayi mnenebesa. Rijuwa ukaya esemase. Jemu hajo juwa bahe tena yari simbuwe. Maesk etuwa haisa fungele pakengo doza. Maesk ya fungele pakengo doza. Yabonga joka ukana tambu. Jeze tambu ya rijirisizazo. Hakaba ni maeske. Harijisiza tabu zinji. Kapo plus ya 400 kontonor. Zijiunda olongoni. Uwe maeske. Gasina mwa hawa wanusu wa kamili. Kajabali ya kontoneri. Bonze ya jani omoroni. Ujo hazisisi longoni. Hau hazisisi. Msamdu. Kajajo kana problemu ya mabawa huni. Kajajo kana problem ya sukari. Kajajo kana problem ya mbano kwa itoka uyonti pia sevre. Ngabo problem ya corona. Sha mengoni ma ze hazimbi. Maeski andi so timba ikufuru. Inu. Hema ba hazazi wa hatu. Ya wangami zabano. Heze sur stari. Hauka hahanti ukaya. Eka kujarenge kontoneri ya hahe wa mrejezayo. E 5e mzuru. Base 6e mzuru ya bo $300. Yozi umengo miraru. 300 € plutôt. Zosi umengo miraru za kamili. Ngono bahazazi wa hatu hare masurustari. Zitimizi milioni majana mararu. 300 million za surustari. Ula maesque. C'est vrai. Ngabo l'acheter. Ili yobaina. Ya hema hakama ya hatu eka. E haki ya maesque ija. E mahakama kwa tufanya hazi hau ya lazimu. Ngetungezao, mashirika hamanda yao, garita wao. Oui. Ilazimu ike sirikali nge ningosi wanwani su hangali yo honegosie. Wanwani su hangali ya nge ningosi honegosie. Eze kontraza hema shirika mahu. Strategika hamanda yao. Wanwangali ye onivo ya hema hakama ya henti hatu. Haukaya. Eke mahakama ya henti hatu kaja. Faliki mahakama ya development. Ya emergence. Yabo. Ngarzoenda wale. Rahana ban, garujenda wale rahana ban, garumba umyezi mungu. Ike, ze fikrazi nungazi jo umele yani nro, iliri jeribu huwe, winji wa maelezo, harmaizi habari za hatu, za maudu insha Allah yeke mauti, iliba nafasi. Imanama, Najim na DJ Shingo, nemanama mudiru jimla wa he radio, Nukta FM, banama da fahari nga mutoso na kutosa uwa nama onzipia, nuanwika ungu wa jori lunga harmaizi habari za hatu za Comores. Harma, on va un. Tout ça, na salam, hojou ya hanyu ala barakatillah.